hapa studio pili meza mita 200. Ah jamaa anachomoka vipi hapa? Jamaa anachomoka lakini subiri hapa kwenye bia. Bia itakuwa inaamua lakini amekatalia mbele pale. Yapo na foto kwa karibu sana. La haula. Mwengucha kulichele hapa. Anakata mapema mapema. Yeah.
ya Wahehe. Asante sana. Sherehesha hilo, sherehesha. Basi anakuja tena kwenye bandari hapa. Wengine wanapiga zoezi, wengine wanasema biashara imetamatika. Asubuhi mahesabu, jioni mambo yanakuwa mazito hapa.